say manze, round hii tumekam tena. Venye tu tuliwasho tutakam. Round hii guest tuko wapi? Tuko Meru! Mtu wangu wanasema nga the land of milk and jaba. Tuko ndani ya Meru County in a deep place. Exactly manze, nakumbuka ni mini bad girl hivyo. Naitwa Sanchez Mali, na kama join for the very first time ini, Shujaz TV. Na tulikuambia Shujaz TV ni mbogi yako true. As in tunakupeleka na rade kwa mambo ya talent, mambo ya biz, mambo ya relationships. Hizo vako zote za youth man, sawa? Sana sana. Alafu ingieni pale kwa WhatsApp pia tu manzee, mtuambie tunakaaje, show mnaicheki kutoka wapi. Walai. Tunapenda sana kusikia kutoka kwenu. Namba yetu ni 0718-921170. Na wale wa simu ya kubonyeza, kumbuka SMS namba ni 20308. Make sure SMS imezana hashtag mbogi true, sawa? Manzee, but last time tulijiata kwa cliffhanger. Deadly manzee pale stra. Ebu tuendeni tu cheki, lakini kumbukeni bado mnaweza shika hiyo episode kwa YouTube, but si sai sai tu cheki hapa hapa mse. Twende sana. Chef. Make sure umepika hizo mboga za kienyeji na cream ya maziwa, ndio sikuwe kali. Sawa madam boss. Na wewe uende uwakunywa kwa kunywa. Wa, nimefanya vitu mingi kwa hii maisha yangu. Lakini sijui kwa nini inaingisha baridi. Hadi jana nimeuliza acha nisaidie kuandika hii proposal walai. He? Don't worry. Mali tumefika sasa with the progress, eh? Tuko sawa. Sawa. But for the more. Nani anaweza kunyima loan kuona kaivu? Oya acha kunichocha. Sitaonane baadaye. Sawa. Sawa. Tuonane. The best. Majama. Mimi naomba tuko 3 years before AI zianze. Wewe kwenda huko. Buda. Wewe kwani unachingi movie? Akiwa laisi kwetu hivyo. Eh? Unajua imetamani kuona ka my entire life. Wewe ndio utakuwa slave. The better. Ha, utamutupu. Acha bibi unakongo umechizi. Akopi wewe anaitwa Mwasi. Buda. Situlimalizana na wewe jana. Nini ni mbaya? Wewe ni mamangu wewe. Hebu kata. Chiki. Je, sikuwa na mean kufanya hivyo. Unadhani hivyo utanitoa kwa will, eh? Ujiweke. Wewe ni wa kurudishwa kwa barabara, umesikia? Eh buda, cheki si ucheze chini. Wewe gasi atakataka, hebu nyamaza. Chiki. Je, sikuwa na mean kufanya hivyo. Maskini wewe, eh? I'll break you. Unacheza na mimi. Utaniona. Ah. Mbona sijarekodi kitu na kuangaje? Ah. Wewe ndo ulitoboa hii story. Ai mimi. Zi nimetoboka saa ngapi? Lakini manzimu umenihat. Yaani mimi mwasi naweza kuwa snitch mimi. Si ningekuwa snitch ningekuwa nishonge ya kitambo. Hauko serious. Chikibuda ni, siusikize hata. Of all people wewe, wewe. Msali nipata huko kaza kuniambia sijui venye ni don. Ati venye yeye anageuza madema hapa. Msali kuja akataja tricks, ati venye amekula tricks, then to make matters worse anasema ati anataka kula achi. Ayoe. Buda mimi kusikia hivyo mimi nilijangori. Nilimzima na bare jamaa alafu nikamnyamazisha na hiyo story ya madhake. Lakini najua nimekuangusha manze. Hii za juu ni vile feelings zangu ndo zili take over juu. Kwani ilikuwa noma hivyo? Manze nimeenda banks tano. Na wote wananiambia the same thing. High risk business, poor business score, lack of business credit history. Manze nitafikaje hiyo point ya kuqualify na hata sipati any support in the first place. Unfortunately, hizi vitu kwa hivyo. Like niko na aunt yangu. Ah, sometime back alienda kutafuta loan. Guess what? Hakupata. But kuna kitu walifanya. Waliform SACCO. Say as we speak, wako 200 members and counting. You are actually nice and kind, dear poor. I think inaweza work hapa.
So nadhani sisi hapa hivi mahasa tumefika ligi ya kuform sako. Ai, si lazima ukue bola ndio uanzishe sako. Hmm, inaanza tu mdogo. Kachama, alafu wasi wakifeel wako comfortable, tunaifanya ikue sako. Actually, nilikuwa nataka kujoin na wasi wako na busy mta peke. Sivi na shindanga hii mta? Yeah. In short, anamanisha, anadai kuform sako, si kuform kalikatel. Ni nini, lazima ni kwa straightforward, anajifanya, anafajuzi maneno. Wow. Yani utiaji mwafikisha hapo? Ai, Jonte, sio hivyo. Manze uko kwa hesabu yangu hizo. Beda, kwa hiyo hesabu itabidi pia mimi nitoa. Eh? Mimi sako kama siya mubaba mwababa. Iyo mimi siku, siku idha yake. Awe, kalikatel. Manza. Shiko hizi. Kuna zine kama hizo pali zimetoka, eh? Safi, safi. Bora mfanya kazi fiti. Utawangeze ingine. Fiti. Na ubu anaitwa Mwas? Yeah. Mr. Kiko na kitembea hii mwaka. Fiti. Fiti. Na manze hiyo mjuzi yake. Yeah. Mkate. Saa. Shaku pata. Hey. Super. Karibu kiti. Acha la nikubei lunch. Nani, hakuna mtu hii mtaa anataka kusonga mbele. Aki watu ni bo. Let me guess. Wamekataa wote. Asini achie. Najua venye nitakupanga. Sawa. Unaweza join. Make sure umeingiza kila mtu box. Sawa. Lakini Jonte, usiingize nooks na maswara kwa isako. Sawa. So it ends. Shikibe the time unamaliza kudishi. Tutakuwa tunaanza meeting yetu ya kwanza. Cheki, najua tukiangalia account yako hapa sahi. Uko inje, hauna hata savings. At the very least, kitu inakulazimisha kusave. Alafu jue, sikia tunasave buri. Hii kitu ikiendelea kugrow, hiyo pesa nye tumesave, tunareinvest nayo. Na wase wataanza hadi kuan interest na savings zao. Na si ati hapa tushinde tukiwori na story na trust. Zii, si wenyewe ndo tunachagua treasurer. Alafu jue, unlike Chama, sako iko na oversight na sheria ya kuirule. Tukiungana pamoja tunaunganisha pia final short freedom yetu. Ni sisi tuko hapa peke yetu. Na ile siku yenye kitaumana, usote, I swear utawisho mwingine nisikiza tu sahi. Sisi ndo tunafaa tujengane wasi. Hakuna msi anakuja hapa kutujenga. So ni sisi wenyewe tujengane ama ni aje? Mm. Ama upendi pesa? Eh, mimi napenda do. Unapenda pesa? Mm. So tufanyaje? Mm. Si tuanze na low risk, kichama, alafu wasio kifeel kwa comfortable, tu graduate into a sako. Hello? Peleke na rada Madam Chelidi. Okay. Kitu ya kwanza tunafaa kufanya ni kujua ni ngapi tunafaa kutoa. Na mina suggest Tuso. No. Cheki, calm down. Mina suggest tuanze na 100. Hey, na support hiyo. Mm, me too. Okay, sawa. So moja. And after every week, mtu moja atapata hiyo do. Sawa. After tume gain trust na discipline, tufungue account, tuchange do to save, then officially tunaweza register isako. Unaona je? Ayuko fiti. Akisi tu nibatike ni kwa mtu wa kwanza. Ai, mimi niko na agencies mob sana. Unaona kwa mtu. Okay, guys, relax. Unaona hapa? Mimi ndo niko na mashida mingi. Fanyeni aje? Mtachagua hapa. Ule mwenye akona mti kubwa ndo anaanza. Ule mwenye akona ndogo ndo wa mwisho. Haya basi, tueni tuweza tupime. Tupime. Acha ufala wewe. Haya. So tricks inaonekana wewe ndo unaanza. Nice. Job. Stacy, kwani kichwa chako bado inauma?
By the way, nilikuwa highest comments kuzia this week. Please! Take a deal! Ah, yeah. Itabidi nimekuwa like a surprise hivi. Na nini? Stacy. Sasa nikikuambia itakuwa surprise kweli. How about gift yangu ikuwe kwenda kuona mom? Mama hajapona bado. Daktari akisema tunaweza enda kumwona, tutamwona immediately. Sawa. Chao. Sulukuwa number one. Oya, boss, unaitu hapa nje. Wapi? Hapo, kuna sana kuita hapa nje. Habari zenu? Safi. Unasaidiaje? Buda, mbona unanishtua hivyo? Ala. Iza buda. Hao ni mamori wangu. Walikuwa dai kunibongesha. Cheki. Nataka nikuwa fala namna gani? Siwezi kuwa predictable hivyo. Yani mpaka wase wanajua mahali napitanga kila day 6. Hii mtaa watu ni wabaya. Unashtuka bado natembea? In fact, mjulusi yangu bado iko intact. Na next time ukijaribu yo ufala je, hawata kuhurumia. Yu story yote ili kukugeuzie nikawambiwa kuhurumie. Kitu isiwai kudanganya. Atiwe ni bad man unaweza onda hii simta. Unajiona mjanja sana, eh? Unadhani magunzi ni wawili mta? Sijaribu tuone. Ameru Counts, alo mtu wangu, nakwambia bado tuko ndani ya Meru County na hiyo imekuwa Shujaa Stra episode 14, sawa? Manzee, na mimi kuna story manzee, siko sure venye nda feel about it. Hii story ya chama mse hapo. Story ya chama. Hebu hiyo story inakaa mkoa show. Kwanza twende tucheki reactions za raia, yani cast yetu, twende nayo. Wanapanga! Talking of wanapangas, watu wanajipanga. Man, mi nikiona gawase wakisave. Personally, mi usave. Mi ni mse usave. Sina chama. Sina like chama mali naendaga naweka. But mi usave. And naona the essence of saving. Unajua sa zingine saving alone inakuanga a bit hard. Yeah. Unataka umeshika do zako zote umesema sasa hapa na gawa hii ni ya rent, hii ni ya wapi, hii ni ya hapa. Lakini unajipata he, ile yenye nilisave umechuna umerusha siji wapi. So kwa ukiingia kwa chama inakusaidianga discipline. Yeah. In that unajua lazima tu nitoe nipeleke nieke kwa chama. Ukitaka kufungua biz, unaanga vile uko na kongo umeset target ya within. Okay. Period of time. Ningesema 10 days lakini aka unrealistic. Within some. Kuna chama ya 10 days. 10 days azin. Asiye 10 days. Wana gawa hizo do. Mimi ni mwana ya man. Hivi mko wengi na mnatoa nice sana. Oh, yeah. Okay, sasa so tuachane na zenye tuseme tu zenye tunaezana nazo. By the time unapata hii do, kaul kume target 3 months ndakwa nimefungua biz. Hii do imagine unapangwa hivi yote na unafungua biz. So imagine ukianza kusave peke yako. Awezi. Hii inakuja inaingia sijui wapi. So by the time 3 months inaisha ta una hiyo do yote. Ulikula, umekula hivi two bits mpaka haiwezi help. Mimi nimeona importance ya chama. Uko chama? Deadly. Ami siko chama. But books wangu alikonga chama fulani hapo. Inaitangwa nyumba ya Rorie. Nyumba ya Rorie. Rorie ni mahali kuna maji tu. Swamp. Uko kwenye tuko kwenye tulikuwa tunaishi. Kitambo ilikuanga please kuna swamp. So chama yuko kwenye nyumba ya Rorie. Na after Gugsongo amepass, hiyo chama ilikujanga ikatutolea 100 G's.
100 G's. Na venye ili tu boost manze tukaweza clear vitu one here na bado kusoti ya mambo yote. So hapo niliona like enye kuna importance kwa kama chama. Na venye na nimependa venye Jonte anambia hawa say tuanze na chama low risk alafu eventually to graduate into a circle man. As in there's kuna a lot of insight hapo. Ukifikiria tu vizuri uone hiyo story uone venye tu anasema akianza pole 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 upate hiyo that financial discipline. Nafika mahali muone hapa. Tukue sako sasa. Na hiyo inaduji kujenga kujenga weka uko na biz nini nini unapata at your lowest unapata hiyo ndo time umefikiwa. I think pia tunafaa tunaelewa saving is that extra money. Ukiingia kwa chama yenye unatoa more itakunyima vitu zingine. Kama utapata sasa hata ukuli samaki. Unaanza kula sukuma. Leo umetaja samaki. Nimetaja. Mkiwa na huyu, yeye anataka samaki. Anaje kule, anaje kule gani na terere bila chama. Lakini kukula gari la terere sometimes. Hata si lazima ikuwe food. Na murenda. Si lazima ikuwe food. Unaweza pata hadi kama msi analipia watoi ama mwenye yako na anajilipia fee ama mwenye analipa rent unapata unatoa dido zako za rent. Sasa venye chama inaokolea watu. Hebu tuongelee venye usiponyo inaweza fanya kumtishia just because hajampatia ka kitu alafu na venye pia yeye mwenyewe anajileta so kumaanisha ama sponyo usikia wivu pia at sometimes oh my god as far as anakupea pesa anakupea maybe anything else kuna kitu tu hakupei kuna familia usikie as far as anakuown anakufeed. Wewe ni wake. You are so part of. Hapo ndio the problem comes. You're the puppet, like utafanya kitu yenye yeye anataka. I feel like having a sponyo, it's not a like ni kama ni si hassle. Like you have nothing to gain at the end of the day because yakiamua kukuruka at one point that is like you're done. Because unaona ukiangalia watu most sisemi ni kila mtu kiangalia kwa most people cycle yao ya do inakuanga get the money climb the bed, get the money eat the money get the money eat the money hakunaanga like long term wewe ukijua see you're going to sleep with this person let's say it's a man it's not a boy it's a man it's a woman you're going to sleep with a man the man is huyo man your sponyo ukienda kulala na huyo sponyo unajua yeye anapendanga kuenda hivyo without kondiko ama without any protection we what do you do after that unaenda una take contraceptives ama unaona hiyo yenye anakupatia hiyo yenye anakupatia yenye unajua unakulanga unatoka unaenda akikupatia hiyo do enda kwanza kwa gynecologist enda ujue the type of contraceptive unaweza kwa ile nyune kongo unapata ngasi lazima kunywe pills every day every now and then na gynecologist atakusaidia ile ipo yenye itakuwa na effects kwako and then unaweza pata utakuwa having the safe sex instead of you risking getting that child ukipata mtoto most of them they kill you aya instead of you pia ukipata mtoto unaweza kuna abort alafu unaweza pata unaweza haribu hiyo una get like just be safe about these things na magonjwa but one thing unafaa tukue cautious the moment uko na sponyo juu unajua usi mtu wako ni mtu wa wenyewe na wewe unajua ni nini imekuleta hapa unajua ni nini imekuleta hapa. Wagon Bogi tu nakwambia bado tuko ndani ya Meru County. Hiyo imekuwa struck us yetu ya Power Manzi wa kireact kwa episode 14. Nakwambia mambo ya chama naye inaguza wasee roho afia chini. Vibaya sana. Hizi stories za Dos Ji Malone, Ji Manini manzi. Ogopa ka Nairo bro. Kama unadai kuingia chama manzi, heri tu ingie na wasema chua wasema mkomo wachiki wa mamas na wa babas. Acha nikwambie story moja Sanchez. Mimi nilijoiningi chama na Styles How 2015. Tuambie kindly. Nika join chama na ma age mates wangu bro. Nilitoka aje 10k. Na walikuwa age mates wako. Age mates wangu unacheki hiyo time tulikuwa hapo 16, 17, but pengine. But unajua hivyo na I think kuna watu bado kwa Mbogitroa kuna experience. The other side, kuna watu wenye chama ina wa benefit. Nizataka kusikia story yao inakaaje, sawa? Manze, namba yetu ni 0718921170. Hebu tubanja manze. Experience yako na chama ni gani? Manze, tuambie pia ulioshwa kama huyu mpoa hapa. Mimi nilioshwa vibaya sana kwanza Maria wewe. Hiyo sawa nikikuonanga na mimi. Mimi nizataka saa uanze ku heal, si ndio? Sio ile kwa back in the days. Sawa basi. Lakini guys, sasa
tunataka sasa tuingie story ya mboka de. But kama umemisia episode ya Strama Nze, unaweza ukaipata kwa YouTube, but usitoke hapa sasa manze. Kwanza tuende nayo tucheki manze. Meru, mnaduaje kibiz? Tuende tuone biz ya Timothy Koome. Nayo nayo. Jina langu naitwa Timothy Koome na tuko Meru Makutano. Biashara yangu nafanya na deal na nywele na tuna deal sana sana na dreadlocks na mambo za nails. Niliamua kuanza hii biashara ya salon kuna sababu kuna mahali nilikuwa nafanya kazi na huyo mtu alikuwa anafanya poa, amejijenga vizuri, nikatamani hiyo kazi yake vile anafanya. Nikaamua pia mimi siku moja nitaanza yangu. Hiyo safari haikuwa rahisi sana. Nilianza kujipanga pole pole. Nikaweka tu pesa tuangu pole pole. Ikatosha, nikaanza na hiyo kidogo niko nayo. Ndio sasa nikaendelea hivyo hadi sasa niko mahali niko. Niliamua kwa hii kazi ya dread juu hiyo ndio kitu nilikuwa nimetrain na ndio nilipenda sana. Na side ya nails nayo napenda client akikuja kufanya dread anakuja anataka kutoka akiwa smart, kila kitu tunamshughulikia, kila kitu hadi nails anatoka akiwa smart. Experience yangu kwa hii industry ni eti client sana wanapenda watu wa dread sana, client wa dread sana wanapenda kutengenezwa na wanaume juu wanaona wanaume ndo wanajua kudeal na locks. But hata hivyo bado tunafanya na wasichana, kunao wanakuja na bado wanatengenezwa. Watu wengi wanasema vitu mbaya, wanasema sisi kutengeneza client maybe tunataka kukaa na wao ama tunafurahia hiyo kushikashika client juu ni wanawake, lakini sisi tuko kazi na tunapenda hiyo kazi. Sasa hapa kwa salon yetu hapo kwa kunyemelea tunakuanga professional. Client akikuja una deal na yeye, unamtengeneza, unammalizia. Akisha toka nivo. Hapa kwa hii mtaa yetu, huku Meru sana Makutano, vijana wengi kuna wenye wako idle, wanaingia kwa muguka, miraa, unapata mtu wako idle, hataki kufanya kazi, na unapata, hata kupata mtu wa kufanya naye kazi, lazima umtoe huko umtrain vizuri ndo muendelee kufanya naye kazi. Kusaidia vijana wa hii mtaa, kitu ile inaweza wasaidia sana ni wapewe support. Kuna kijana mahali anataka kuanza kitu, hana hiyo support, anafaa kupewa support ndo apate hiyo courage ya kuanza kitu. Sana sana wengi ni support na courage hawana. Maboi na mademu relate sana sana kwa tuseme kwa biashara. Kama kijana amefungua, boys amefungua biashara yake, mademu anasupport sana. Kama demu amefungua, tunasupportiana. So sisi wote tunasupportiana sana, mwenye ako na kazi na mwenye anajituma. Kama mimi ile ninasaidia vijana sana na wapea kazi na wasupport sana kwa kuingia kwa hii industry na wa train na tunaendelea na wao. So ndio tuna supportiana. Kwanza tukianza kudate na mpoa wangu, nilikuwa naendelea na hii kazi. So alinipata kwa hii kazi na alikuwa sana sana na furahi sana kusikia na deal na madem. But nilimuelezea iko hivi na hivi na akaelewa na akaelewa ni kazi. So siku hizi yako sawa, hana shida yote. Mahali nataka kujiona, nataka kuona Fine Touch Dreadwork Studio and Spa ikiwa kubwa Meru na Kenya, ndio niweze kupea vijana wengi kazi na tuweze kujisaidia. Janja kwanza ni unajiamini na unaweka Mungu mbele, ile kidogo unapata unajisaidia ndio sasa uweze kuanza. Kama ni biashara yako unataka kuanza, uanze na watu watakusupport sana.
Wagon Bogi tu nakwambia bado tuko ndani ya Meru County. Yeye amekuwa mboka ya Timothy Fiko, Meloctician mwenyewe. Nakwambia ananikumbuka back in the days. Ananikumbusha nikiwa na Madrid zilikuwa zinafika huko down. Unacheki? Mm, sema stories za jaba. Okay. Lakini tuko Meru so ni sawa. Endelea. Anyway guys manze, nika ni kweli ile kitu wanasema nga, ati kinyozi hajinyoi. Kinyozi hajinyoi, yeye ni mfali. Umse amenibamba sana na bizi yake, lakini niwaulizeni na siko ubaya Mbogi. Nani umunda dredi? How comes, ya hajatengeneza dredi zake. But anyway, ni sawa tu, kinyozi hajinyoi, mpishi hajipiki. Aya, sawa, basi. Labda ndo secret recipe, wezi jua kinyawa siyo udo. Anyway, tuna appreciate sana bizi ya Timothy Kome manze, na watu wote wa Mbogi tu wenye wanaendelea na bizi kai. Na kuambia natuonyesha vile ni process, vile una train each and every person mwenye nataka kuingia kwa hii industry. Na tuna encourage, tuna emphasize, na tuna push kila mtu mwenye Meru kuja support biz kai ya Timothy Kome. Hey, manze, ya ni celeb sai manze flow, kini pale hivyo. Na sana sana madem manze ya menibamba na hiyo story venye amesema ako na dem moja. However, ukikuwa na biz kaki janano ujipate madem ni wengi sana, yani uwezi handle it. We make sure unacheza mafutani, juwe ni Mbogi true na unajasi venye tunacheza nga mafutani hapa hivi. Sure, yani strap up. Lazima strap up, lazima ucheze mafutani kwa wenye msewa Mbogi true. Sina utaka kuwapeleka kuwa what's trending for the week manze, tuone kuliko na stingo gani iliko inazoza this week, au sio? Nayo nayo. Tuende sana. Pakazi mpakazi zii leo nipate sija kuja wi zii kamko baka upiga ti zii nani take it zii participate kami bado si participate shorts 1-2 unaweza penda kujimarinate sabi girl na ti girl pana kujivalidate super pana choma bet we uko sawa maintain ivo ivo we ivo ivo mpakazi mpakazi zii leo nipate sija kuja wi zii kamko baka upiga ti zii nani take it participate kami bado si participate shorts 1-2 unaweza penda kujimarinate sabi girl na ti girl pana kujivalidate super pana choma bet we uko sawa maintain ivo ivo we ivo ivo mpakazi mpakazi zii leo nipate sija kuja wi zii kamko baka upiga ti zii nandi take it participate kami bado si participate shorts 1-2 unaweza penda kujimarinate sabi girl na ti girl pana kujivalidate super pana choma bet we uko sawa maintain ivo ivo we ivo ivo mpakazi mpakazi zii leo nipate sija kuja wi zii kamko baka upiga ti zii nandi take it zii participate kami bado si participate shorts 1-2 unaweza penda kujimarinate sabi girl na ti girl pana kujivalidate super pana choma bet we uko sawa maintain ivo ivo we ivo ivo maintain ivo ivo slewe sana ivo ivo we ivo ivo. Wagwan, wagwan Mbogi true, bado tuko ndani ya Meru County na hiyo imekuwa trend of the week. Tuliwaambia kuna vile unaweza dandia hizi trends. Make sure unatufollow kwa Facebook, Instagram na TikTok @ShujazKenya. Exactly, manze, kumbukeni lazima utumie hashtag Mbogi true. Otherwise unaweza kosa kucheki manze issue yako hapo hivyo. Alafu guys, pia unaweza kututumia video yako kwa WhatsApp pale 0718921170. Na wale wa simu ya kubonyeza, kumbuka hiyo message number ni 20308. Make sure umeanza na hashtag Mbogi true vile viona. And speaking of socials manze, swali za this time zimetufanya tuka fight internally. Karibu. Lakini busikia wewe tuambie kani worth it. Aya, so Maria Kim manze, swali ameuliza ilikuwa ikikam kwa stories za relationships. Mm-hmm. Kuna zile vitu wewe uwaga una look out for. So, unajua standards ile list fulani unakwanga nayo. Syllabus. Signs za toxic relationship ni kama gani? Alafu nacheki Joseph Shege amekama hapa na spoken word anasema mpoa kila saa ni favor favor favor. Na yeye ukimwomba favor hata moja hawezi. Am I your favorite or am I your favorite? Ala. Ala, okay tunasema. Toko home na hope una snap eh. Exactly. Wale watu ke agently. Pretty purity pia amekam through manzi amesema calls at night ever busy line haja reply text and never call back missed call phone inawekwa upside down. Receiving calls from outside. Ala, even though saying it's a toxic relationship. Hiyo ni toxic relationship. Okay. Kanyaga kubwa kubwa. But vile mimi usema mtu wangu, kwa una joko kwa toxic relationship, ama at least umone hizo red flag, usingoje ifike to the physical point. Toka hapo, chorea, chorea. Chorea, chorea. Ndiyo. Lakini DJ Boy manzi anasema aje leo? DJ Boy alikuwa ameuliza swali nyeti, anauliza, ushai feel kuna expectations wasio na kongwa mekwekea juu ya agenda yako. Sawa, maboy chel ndo alikuwa mejia kwa comment section. Hapa kuna Anto Bigman anasema, mimi
wamenipea until the end of this year nipate bibi. Eh? Ala. Sema life haina timeline. Hey, expectations vile ni mzito mtu wangu. Gonga ingine. Kuna mwingine hapa anaitwa Munini wa Shifu anasema expectations ni kibao kwa boy child as usual. Mm. You must know how to stand on your own and also be reliable to others too. Okay. Unasikia? Okay. Hizi ni expectations anapewa right from birth. Unaambiwa okay, yeah, itafika hii point na hii point. Wewe ndio utakuwa in charge of hii na hii responsibility. Mm. But hiyo inasaunika expectation ya kila mtu as a human being. Lazima at some point to grow up, you stand on your own. Walai. Eh, si ni kweli. But unajua bado kuna kongana expectations fulani hadi from relationship. Zenye zinafinyia yeah, watu. Right from the dating point. Mwanaume anaambiwa walai wewe ndio utakuwa na cater for bills kwa date, utakuwa na cater for hii hadi mkioana. Mwanaume ndio ana cater for everything. Sijui. But anaambiwa na nani though? Nani ndo anamwambia? Ni society. Hizi ni vitu society. Okay. Yeah, yeah, society nataka ni muone sana sana nimpatie high five kwa sababu gari unacheki nini? Unacheki kwa nini? Mimi personally as kimimi, sawa? Kiwewe. Na msini attack, msini salimie. Mimi I believe that Chali lazima take care of demu wake. Yani lazima ashikilie familia kwa sababu Chali anafaa kuwa ndo kichwa cha familia. Unaona? Kwa sababu sometimes mkifanya 50-50 unapata hata respect inapotea sometimes. Mm-hmm. Unapata Chali hadi urespectiwi na demu yako. Si kusema tu ukiprovide ndo utapata respect, but kuna vitu zenye as the head unafaa uongoze. Na uwezi ongoza kama niko hapa nakubaya hii ati mimi ndo nakubaya lunch, alafu tena utanishow. Ndawa sasa enforce so hizi expectations tunazungumzia. Wagwan yeah, bogi true. Sasa nataka niwapeleke kwa form ni talent tuone wasi wa Meru walikuwa nazozaje. Lakini before tuende kwa talent ya Meru County, watu bogi true umesikia hizi allegations za expectations. Yeah. Nataka muende kwa hizo social media platforms tumeongelea. Yeah. Mtu waambie expectation kwanza za relationship. New deal nazo aje sawa. Una believe in 50-50 ama wewe ule msewa I got you baby. Sawa. Form ni talent hapa ndani ya Meru County. Twende sana. Nayo nayo. Nakumbuka hii day ilikuwa 420 a time kila mse alikuwa amenizoea kwa hood. So mbio mbio nimechukua sweater nimefunika uso ndo asiendelee ku jump into more conclusions. Naitwa Kawira Kinoti, I'm a spoken word poet na tuko Meru. Si lazima ningetumia hiso kwa bar. Hiso ilikuwa ku print papers. I started spoken word poetry back in primary school, that is when I was in class 8, that is back in 2014. What inspired me to start spoken word is because it helps me express myself and it also helps me express my fears. So at times I felt like I'm depressed and I have no one else to speak to. So I used to write a piece, go recite it for my classmates. They couldn't understand what I'm talking about. They just thought it was just I was just doing a presentation, but all in all, I was sharing with them what I'm going through. Nilikuwa na goro juadi kampuni ya trust. Hayamini salama na siuko shua. Okay, my childhood was not that good. I was going through a lot and then I didn't have a person I could open to and talk to them. Sometimes I had this suicidal thought. I felt like, oh man, I need to end up this. So it has really been a tool to sort my problems. Eh, maze, spoken word imenijenga sana. Jo, spoken word ndo mi ukulia sometimes. Naenda napiga show, nalipwa. I remember there was a time I won an award, ilikuwa the Making Stars Project by the former governor, that is Keraito Moronge, and I got around 250,000. So maze spoken word unilisha. Could take away my life, si maisha ni kama rose lakini nimeshindwa kuihandle, si life ni unfair. Si lazima utumie kiombizo. Unaweza tumia maombi though to get close to the most high. We as youth tuna go through a lot. Kuna watu ni watoxic huko nje. Unapata mse ana go through abuse nyumbani. Unapata pia wengine kuna issues pia za rape cases pia zimekuwa mob. Kuna pia FGM zimekuwa mob. Sawa, wasi wengi huko nje wako depressed mbaya. Hata rejection ni kitu mbaya sana. Mse unapata pia hizo ma child traumas zinaumiza watu huko nje, people are committing suicide. Umeona cases mingi za wasee wanajua. So find a way you can solve them amicably. Juu problems are there. Ukienda stage moja in life to another, problems will always be there. So me as a spoken word poet, I make sure I inspire them
through poetry. Nisha kula fair. So what next? Nikachukua kiti, nikakanyaga, nikahang rope kwa rooftop. And now I want to take away my life. But not until I met this guy mwenye. He rose on the third day na kuitaji rose flower kuonyesha ameshinda kifo. Not. I'm seeing myself kama ule. I want to kusoma. Nataka kuchambua hizo vitabu. I want to read. And I want to be a great person in the PR industry. A God messenger, na nimekuja kuambia vijana, life si unfair. Life is very fair when you get down on your knees na uombe God atahear your prayers. Natakanga sana kuona jamii imeelimika, because an educated society is a society which everyone can admire. To all the young ladies out there, maze, let me tell you, dreamers are achievers. Usikaita kama mtu wa kuzime. You are a great lady, you are a woman of substance. Na wewe ni mtu wa maana sana. When you push the button, don't let anyone aitoe hapo. Ifinye kabisa. Kawera anachapa uwera huku Meru manze. Nimebambika sana na hiyo story yake manze. Uni dema kuna confidence na anajua kenye anafanya. Na kuambia kaa kuna kitu amenibamba nayo, amesema alikuwa depressed at some point, but wanasema nga the opposite of depression is expression. Na kama Kawera lazima uendelee ku create manze. Hizi ma spoken word pieces yenye anafanya bado zina inspire watu wenye wako kwa hiyo situation yalikuwa. Alafu mimi nimechangaa sana hadi nimesema changaa, but umechangaa, umechangaa. Nimechangaa sana. Meru alo. Alo. Aya. Analipa 250k na governor kwa sababu ya ile spoken word alifanya. Mimi nasikia ku switch careers at this point. Unataka switch career? I'm thinking about it. Lakini kuna kitu kingine amesema yenye imenibamba sana na nataka pia ni washow juu nyinyi ni bogi true. Ukiwahi jipata situation uko depressed ama uwezi ongea na msee, usiwahi kuwa alone manzee. Kuna so many resources online because you got this manzee. Unacheki, ingia pale Google, tafuta usaidizi manzee, aweze kwa samsee wa kuongea na yeye. Na pia sisi namba yetu ya WhatsApp ni 0718921170. Tupigie auntie E na Uncle Sasino manzee, wanaweza kusort pale hivyo, usiwahi kuwa depressed peke yako manzee. Na sasa nataka niwapeleke to matters of the heart, mambo ya kufunguka roho. Mtu wangu, kwa uko na kitu imekuwa ikikusumbua, tunakupeleka kwa segment moja murwa ya auntie E na Uncle Sasino manzi yake kupigia riba hii kufunguka roho. Nayo naye. Twende sana. All right, karibuni sana. Tuko hii segment ya kufunguka roho. Na tunafurahi sana mumeza kujoin na sisi. Na leo tuko hapa, mimi ni Sasino na mimi ni Auntie E, na tuko na mambo moto moto sana. Tuko na maswali mbili zenye tunataka kudeal nazo. I hope muko ready. So mimi nianze. Anza. Juu swali yangu ni noma. Aya, tuko hapa tunaulizana. Kuna huyu dem tulipendana akiwa kwa mpoa wake, and we used to meet though we did nothing. She was treated bad na huyo mse hadi kunyang'anywa simu. Walikuwa wamekaa 2 months and later the girl left. Mi napenda yule dem. So issue ni ati alinicall akanisho akona mimba ya 2 weeks. Anadai nimsaidie kutoa, nikakataa. Nikamshow akame nitamtake in akiwa pregnant. Akiwa pregnant, ni sawa, si ndio? Na nawanda kama na I'm doing some kitu poa ama ni let go of her. She says her parents ni wanoma, wakijua ako na ball watamfukuza. Wow. So first, wacha ni comment tu how much una support huyu dem. The most thing huyu dem anaweza taka ni hiyo support, kujua kuna mtu anaweza msikiza na anaweza simama na yeye. But kwa sasa the most tunaweza advise ni mpe tu hiyo support ana need. Decision ya hizo vitu zingine bado ni yeye atamake. Usijaribu kummekia decision. Kana yeye as much support as ana need, kama unaweza mpeleka mahali anaweza ongea. Tunashinda tukisema information is power. Aende apate as much information as ana need. Kuna many places digitally pale anaweza reach out na mtu ataweza kumsaidia in this matter. Ndio tumemjenga. Ah, hiyo amejengeka. Haya, hii swali ni yako. Hii ni moromoro. Please, sina hamu kwa bed. Please help. First, hamu kwa bed inakuanga imeconnectika na vitu mbili ama tatu. Ya kwanza ni mental wellness. Kama hauna stress, mentally uko poa, mentally uko stimulated na uko refreshed, ni ngumu sana kustruggle na libido ama hiyo hamu ya mechi. Secondly, pia emotional health.
unaweza kuwa mali uko emotionally, hauko poa, uko na emotional stress zako, ama kuna vitu unapitia zenye zina occupy mind yako na zinakuuma kiroho, uwezi kuwa healthy kimechi kama uko na emotional stress. Na pia thirdly, physical wellness. Saa zingine tuna deal na issues za health na hatujui, na zina translate kwa our hamu yetu ya mechi. So naweza ku advise, check hizo vitu tatu: mental health, emotional health na physical health. Hizo tatu ukizicheki na kila kitu iko sawa, utakuwa poa before uanze sasa kuenda kwa vitu zingine kama relational. Maybe ni ule mpo uko na yeye hamsikizani, so una hamu na yeye, inaweza kuwa pia hiyo. Lakini before ufike hapo, angalia mentally, emotionally na physically. Kama kila kitu iko sawa, utakuwa poa tu. Alright, tunaendelea kujengana na yetu yote inakuanga tu kufunguka roho, na tuna hope hii story inawasaidia. The more questions unauliza, the more tunaweza saidiana, na hausaidiki wewe peke yako, kuna watu wengine pia wanasaidika. Tuendelea kutumia messages, unaweza tutumia kwa WhatsApp ama kwa SMS. Na namba ya kutuma kwa WhatsApp ni 0718 921170. Alafu unaweza tuma SMS kwa 203 08. Na tunafurahianga sana kusoma questions zenyu, tunafurahianga sana kuona ile engagement mnatupatia kwa hii segment. Lakini for now, tumemalizana na hizo maswali mbili, tutarudisha mtandao kwa Sanchez na Iviona. Na tutaonana baadaye. Alo, alo Mbogitru, na kuambia wagon, wagon, bado tuko ndani ya Meru County in a deep place, na kuambia Auntie Ina, Uncle Sasino, na kuongapa kutuambia matters of the heart. Eh, hey, manze, na venye wameongea story ya abortion, manze cheki, ukiweji pata situation kaa hiyo. First of all, venye ya kuavoid kukua kwa situation kama hiyo ni kucheza mafutani. Make sure una strap up, ukiweji kuta unajibamba ile, ile design unajua. For sure, manze, weni Mbogitru, manze. Panga line up yako vizuri, jua this is what I want, it affect busy yangu waje na aje, cheza mafutani mtu wangu. Exactly. Alafu guys, manze, nataka nirudie kitu moja. Ukiwaji pata bado kwa hiyo situation, kaisha happen, isha happen, sindio? Na kama unahitaji help, manze, kuna very trusted resources, manze, pale kwa Google unaweza search kama LVCT, watakusaidia hapo vizuri sana na hautahitaji kuaibika, because hii kitu sometimes inakuanga kawaida. Manze, and it's not the end of life. Kumbuka, you got this mtu wangu, ni Mbogitru, sio I panic. Sasa nataka niwapeleke kwa shout out kwa sisi mtu wangu. Ukicheki mike na randa randa, chukua manze. Big up sub chief, big up mtoto wa daifu, big up. Na sasa hivi tuko Meru County, siwezi toka bila ku big up waheshimiwa wawili wa true. Wagon, wagon, niko na mtu wangu wa power wa hardware hapo, anaitwa Shadrack mwenyewe, na ako na mpoa fulani pia huko hapo kando, anaitwa Makena, na mtu wangu siwezi toka Meru bila ku big up, au sio? Ndio hiyo. Alafu manze, mimi nataka ni big up sana sana Salima Ndombi pale hivyo, manze, ametoka UG jana, manze. Hello. Nabambika sana, nafurahia. But right about now, manze, ukicheki mic wefanya ile kitu, yani, ndo. Twende sana. Mugeni Antobamero. Kwa majina naitwa Tasha, ama ukipenda unaweza niita Tasha Actress. Mugeni Antobamero. This is Maxwell Mwirigi from Meru County. Hi, naitwa Wendy kutoka Meru. Ah, niaje hapo unabonga na Sanao Music Senti from Meru County, the land of green. Wacha nichukue hiyo opportunity kungotea wase wote wanatazama hii show. Nikianzia na wase wa nyumbani, mother, sister, ex wangu penye huko. Nasikia siku hizi una date mtu fake, mtu soramaya jo. So na pia nakutambua though si kwa ubaya, nakutakia mema. I take this chance to kugotea wase wote wa Meru, that is my parents, my friends. Keep on to Shujaz TV, tuendelee kuwatch kama ma youth. Thank you. Nasalimia Tokyo, Chemu na Masai, keep it locked to Shujaz TV. Nasalimia Abubakari, Yano, Masai, and keep it locked to Shujaz TV. I'll see. Mugeni, naitwa Karo, nimetoka Meru, napenda kusalimia mabeshte wangu, my mom, dad, na muendelee kutazama Shujaz TV. Thank you. Alo, alo, wagwan Mbogitru, bado tuko ndani ya Meru County na episode inakuja to the very, very end. Yume kwa shout out kwa street, unachiki vile mavaitia wanapendana huku. Eh, hey, manze, wanapendana, lakini wena unanika bado unapenda ex wako, you know yourself. Anyways, manze, mkidai tukamta yenu next time, kumbukeni namba ya WhatsApp ni 0718-921170. Hashtag ni ile ile, dawa ni ile ile, hashtag Mbogitru. Na wale wa simu ya kubonyeza ama SMS utatupata kwa 20308. Make sure SMS imeanza na hashtag
Mbogi True, na bado utatupata on all social media platforms. Manze, na kama umetujoin saa hii usitetemeke. Manze, uko tu sawa, cheki. Mm. Kesho kuna show ingine manze, mabrother na sister wetu manze pale hivyo Nation FM kutoka saa moja mpaka saa tatu. Amona Wabere wanakuanga hapo hivyo manze na mangoma zushi kabisa. Shasema manze, kumbuka kutune in kesho, bado ni usiku sako. Next week tutakuwa in a very very different location, tutakuwa ndani ya NTV Wednesday as usual from 10 to 11 p.m. Nimekuwa host wako wa Power Sanchez Mali. Bad girl Evie Young. And at the end of the day, the day has ended. Lazima useme na Kimeru wa. Baba, at the end of the day baba. Ziku na kuisha. Let's work with that. Guy. Bye guys. Ni bad girl mwenyewe Evie Yona. Naitwa Sanchez Mali hapa na kama join for the very first time ini Shujaz TV. Tulikuambia nini? Tuliwaambia nini? Aya waambia basi. It's him. Sasa unajua anti kuna point alisema. Alisema elevate yourself, manze, work on yourself, equal mentally. Mimi, what are we saying? What are we saying? Mbona tukasirikia? What am I saying?